Ulisha boy. Socks muntu wangiraka. Tamwa ya kupeta uke mkwimba gori de. Uziwa. Neri mwenero mfune nishi na mbeula imu. Ndeva meni mazonda pale wena maeso. Wanyuwa nwa tibonsi muudu mwono. Tibonsi nkezi. Tibonsi ni fiasu keni. Tamure ya. Ok, fezi sote yao tumaishu tuina mfune unzange namo. Awe. Yari shibi kwa mwandi. Atibe shibo kwa wafuma noto kolea. Nimu iponta mukabwela. Akalari kalabareta lionse ndekwe. Manyo ndio kamba kwa panjo kamba. Ndekwe wafie. Meshibo kwa wafuma. Ona. Bona ivyo kuma vimo ba ivi vavafana iyo kashanga tupa sucks okay awe ukwe kushiboko afu mama aitwa ndio hesabu ina menda cheni socket awe menda cheni sima furniture ambazo tikikwagwa socket aitwa ndio de kula ino face na chimbi na chimbi ai shaka awe akavyes timbove no kubova bangwele kuti vakwingirira ewe sinze jankani kaidija suna sinze kanija Jankani ya chani ya mining ja. What is this? Kaidi de ya mining ila na rekwe batefu. Problem wibapo, basanga gori de kumushkumwenu. Number one, baetatama social and economic problems. Amafia diva mumush. Waman, problem ufienga basanga ifa para gori de. Manje, wajanta uza chani. Because you came back to your book, where you are going to be. You come back to Quavena and say, Muntu, what's all the problem? Kaidi Fina, you are a pinga too, Vaisanga God, Petauke Kumuesu, Songa, Nomba Mkwimba God in Kesaninonka. We remember watching over the Kaudi Shibirash. So could you have before Tavari plan up a peanut? Nainenkaya. Now, why was she crying because you are my acquaintance? Because you are not in China, I had a plan at Akam Kwimba God. Then foot could never be whatever plan of it. Uku godi ya sangu wankaramu kushita. Ma briefcase buyers, nishibambu kulaisa. Then futika hivipra nishimane ya ingira kule. Wambiwa kulaisa, wantu habari fwai kwe sitoro. Wamon, nishibambu kuingira filaba. Nishanishani fia kufwala, fia kulia shinga. Ma sitoro nga ingira kwa. Wambiwa muna, wantu bari popoka. Makesa wambiwa nkesura baba shop. Wamon, bari habari diva wantu wamona mkomboni. Then foot prepene kwa isa isa bambet. Ine naraba tuwalira ba. Bakare nubwa susu. Wakari abantunga bafuwa na haba beula bafuwa haba resa la pufu yubwa nubwa susu. Then bambi. Wamona. Wakula isa nombati. Bakesa mkwisula matuka. You know? Oh. Yes. Yolo nomba foot badanga ba isula nomba kukaba naba kwa nomba. Awabantu. Since fiona haba kwa tempia. Tuwalire kuka night club. Bakalishana kwendombolo ni fiashara waishwa mapiano ehe so nomba laba mabanga baisa problem ya kulirako ba ifai kwenshi itako ya jamu belewa chaku dicha kutupi so nishi ama ule na yena ya di yakula fumwa sana sana na yena ile konkoko aba god e kulimane. So nombanga ya sangu hapo nomba, utuba na kukulo, tunombo turumendo, kusukuru kwanshi. Ndaka ingira mpiti nishikari na mani. No, tukashana na tuwe na nombe sukuru dianshi. Ndaka ikasha boyfriend dari kwa taka de mani. Chapo mshuose wapena. Wapena ndekweba. Manche uziwa, vindu vio kama vapaka hapa, vio wawusha, vapakiza. Pati zona vima chitika efe. Manche ukambati, vantusumu wa zamu buwa kwa mekuno kumaloko kuno. Mene loko li vima, so muno. Efo nine wonde kwe baiwe wala bashani. Bo Malume manje ayemashitwa so venga bwanja so. Apofu yaba that's why we take on mbapa. Ufule bwa ingiramo. Yari ama iligo mines yari. Baba pushing so that baba ligo. Because nga baba legalized bale bomba bwino bwino kulingana na fiance bakula di plat tax. Oh. Ehe nishwa mwema locals mwamba mwamba kula tako benefit. Then footy, kulia kule fwa ikwefia para ibe tati green investment. Bale tako ma investment, sila yako batitare, una ule mpanga yonse, na fionse file ngwa na charu, Bae mpanga ni gori denganishi, batitumo baposa kwa manonotu wakashe chibulia. Then footy, wamon, bafule batita, bapanga ibe tati community fund. So community fund, DNF yaba, shonse shile shile fumanomba ya ibe tati ama taxes, ama royalty taxes. Nga bapanga ligo, baba, adipila badaba mamaini, shangire mpia. Shayaku community fund. Community fund demu bakula panga nomba imisebo, ama kliniki, ama market ya mano, ama public toilets, ama station. Wali ya, efi nitu efi defuwa ikuwa kudia. Uziba,
Zamboni pangira sense hivyo. Manje mtu wa mbokse guka waiziba. Manje iwe. Ushe. Isitia kwenye sukama na government. Nisema hii. Nisema nobody muno. Saka papo ina government hii. You see. Pena hapa. Iwe. Waishu hapa pena hapa. Upo turuvi la fwebe karacharo. Tumuna kwa tirimbi ati government katuishi china mecho. Awe. Government hii. Waisha wesu. Nifwebo tuwa bengishe nchito ba government. Ile government ya kukana iwe. Aba ifwefwe bantu. Teti babiko. Ba government babe mbira abantu ba mchalo. So fwe bantu. The only thing we have to do. Let the government know if you're to fire. Oh. Ukukamila kwezu. Kuhauza mamasuka chabe, mamasuka. Through my councillors, my MPs, wose ba mpingu, bakushani, ba traditional leadership, so that we speak with one voice. Government iko mfwa. Ati government manverai? Washa besu bali, bafuile ba chitefe tule fwaya, but tufuile tuwa landanesh wilinga. Limo. Hmm? Kutu ya wani Malume, famili wakamba ni vili vilanzero maningi. Yeah. So, ufringa manje bantu mulo muzi, kubawuza wakambisa, kwa wawawuza webchitika, waziba. Ona ka? Kulo gilamu. Because kambi vima chitika, fule nazabu ya peza mwini gode, mwini mnumba, mwini mwini peza gode, hakumba la mino zena, kwa waleme. Baya. Iba nkala bali mwe, sangatingu wafutika chabi so chabi, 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 chabi. Zinki mane tu alishara. Ona. Uzi wa Malume, iwe mtu wako mweuri yoyo, unyanzima ningi. Sani baga kutenga mtu wako na upanya panya kupanya, tisa mnyaka mamari katika mozi. Nwapeleka pa mgaizi pa kompita paja. Uwona video mtu mu. Infiambili. Na kwenye nsa mtu.